بعد وان شاء الله تفوزوا زي كوسو ياسيني اماني. Kwa maisha ni njia iliyojaa vikwazo, kwa hiyo hatuna budi kuvigeuza vikwazo kuwa ni fursa. Kwa hiyo hatuna budi kuwa na nyenzo ambazo tutazitumia vizuri na kiuchache iwezekanavyo, ili tufikie lengo letu ambalo ni mafanikio. Lengo letu la jumla jamala ni kujikwamua kimaisha na kuweza kujiajiri. Kwa muda wa mwezi mmoja, tunategemea inshallah kutafuta mwalimu ili tupate mafunzo, na vile vile tutatafuta gharama ya kutuendeshea mafunzo yetu ambayo ni fedha na vitu vinginevyo. Baada ya mwezi mmoja inshallah tutaingia katika mafunzo ya utendaji. Tutaanza na mafunzo ya utengenezaji wa dawa za kiasili, viungo, sabuni na ikiwezekana vile vile kupata mafunzo ya miradi mengine midogo midogo. Tutatumia usafiri wa gari kwa ajili ya kufuatilia hizo dawa, viungo na mahitaji mengine. Tutatumia mashine katika kusaga inapohitajika. Tutafanya mradi huo inshallah kwa kuanzia sisi watu watatu na kuwashauri kila aliye tayari katika jamii, ili iwe sababu ya kufanikiwa, ili sababu ya mafanikio kwa changamoto kuwa ni fursa. Kituo chetu tunategemea inshallah kituo chetu kinategemea inshallah kukifungua Kianga, kwani utakuwa karibu na nyenzo ambazo tutazihitajia kama nyumba na vitu vingine. Baada ya miezi minne inshallah tutarajia kuwa tushafikia katika hatua ya mwanzo ya utendaji. Katika mwezi wa tano tutaanza kuzalisha na kusambaza bidhaa zetu kwa kuanzia mitaani mwetu, mitaa jirani, vijiji na sehemu mbalimbali. Lengo letu mradi huu uwe endelevu, ili tuweze kujikwamua kimaisha ya dunia na akhera kwa kutumia njia halali ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nasema zangu kama ilivyo katika Uislamu inavyojifunza kuwa mtu akiwa hana uwezo wa kujitegemea basi awezeshwe, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjia mtu akamwambia kuwa hana uwezo wa kujitegemea, akamwambia shika pesa hizi, atafute mahitaji yako ya leo, nusu tafute shoga, baadaye njoo nayo hapa shoga. Alafu akaenda nayo ile shoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza, akaitia mpini, alafu akaitia mpini, baadaye akamrudishia ule mtu, akamwambia sasa ingia msituni utafute kuni, baadaye uuze ili uwe katika sehemu ya uendeshaji wako wa kimaisha. Kwa hiyo hata omba tunatakiwa tuwawezeshe wasibaki katika hali ya ugumavu. Kwa hayo inshallah akifulahuna astaghfirullah li wa lakum lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lengo la jumla ni kusaidia jamii katika maendeleo. Halafu katika malengo ya viwango ni
kutoa kina mama wengine mbalimbali mbali, kuwawezesha kujitegemea, kupunguza mzigo wa kujitegemea. Halafu malengo ya mtendaji kuhusisha ushoni, kuhusisha mapishi, kuhusisha uchoraji. Baada ya kueleza malengo, lengo la sehemu ya pili ni kuendeleza kuzielezea nyenzo. Hapo ni kutafuta nyenzo na kuzipanga hizo nyenzo na jinsi ya kujua tunazitumia vipi hizo nyenzo. Nyenzo ya kwanza ni watu walio tayari. Nyenzo ya pili ni pesa na muda tutakaotumia. Nyenzo ya vifaa, majengo, usafiri na nyenzo ndogondogo zitakazotumika. Plani na mikakati yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza, kutumia muda wa miaka miwili kuanza hiyo project, ikiwemo kujenga jengo ambayo itachukua almost mwaka mmoja, kujaza vifaa vile resources ambazo tulikuwa tunazitafuta, kutafuta walimu ambao watakawaendesha wenye fani tofauti tofauti, kuwatangazia wanawake katika jamii, kuanza hizo shughuli za utoaji wa hizo fani tofauti tofauti, ufuatiliaji wa utendaji katika kila ngazi, alafu kufanya uchambuzi wa utendaji au wanasema kufanya analysis na kutumia vile vielelezo vya analysis ili kuendeleza lile jambo katika siku za mbele. Sawa. Yendo kwenye Haru me present. Haya, mwojini. Utendaji wao plani yao watachukua muda miaka miwili. Yangu litachukua muda mwaka mmoja, lakini vitu vingine kutuanishia atachukua muda kani kwa kutoja vifaa, walimu, matangazo, utoaji wa fani, upatikani wa utendaji vile. Hakuhadidi hiyo muda gani atachukua mpaka huo ukamilike ni mwaka mmoja ambao ulibakia. Wapo, si kama ushe kwa tayari, kwa sababu hawezi kwa tayari mpaka sisi tuwapelekee plani yetu nzima, kila kitu tuwe waiona. Kwa hiyo wapo, hata kwa mdhamini anataka idadi. Ukipeleka plani pembeni, kwanza utafanya estimation ya kila kitu kitakacho mchoraji machati na vanila atataka kiasi kadhaa, kwa hiyo utapiga hesabu kwa pale kwa kujua. Maswali jamani? Swali ni kwa nini wanawake tu, sasa si wanaume je? Kwa sababu ukitizama hali ya jamii saa hizi unakuta wanawake ndio kundi linaloathirika sana kutokana na maadili kuporomoka na kila kitu, inachangia kwamba wanawake ni ambao hawapati huduma, walioolewa na wajane wako wengi, ambao wengine walioolewa wanakuta pengine huduma ni kidogo wanazozipata, kwa hiyo inahitaji wao wenyewe kupata sehemu ambayo watakuwa wanashikilia, wanajiendeleza wenyewe kama wenyewe. Alafu
majukumu mengi kwa wanawake, wanaume hawashughulikii yani familia zao ipasavyo. Kwa hiyo watoto watakaotoka, yani product ile mzigo unamwelemea mwanamke. Wajane wapo wengi, unakuta kujitegemea ni shida. Yani almost sasa hivi matatizo mengi yanawakesa wanawake. Kwa ni bora kwanza kuwaendeleza wanawake, alafu wanawake ndio wazazi, ndio walezi. Kwa hiyo responsibility kubwa zinakuwa kwa wao. Hata alafu wanamkeza wana sana nasema na kumwelimisha mwanamke mmoja, sasa anamwelimisha ladies first. Ndio kama kuswali. Kwani bora ni mwanamume kama atakuwa kashafundishwa na kashaendelea wewe kushirika vizuri kwenye anaweza, lakini inakuwa ipo kwa kidogo. Alafu ni katika fani ambazo mwanamke atakuwa rahisi, atakuwa katika fani ya uinjinia kwanza na kufundisha umeme au construct. Umetafuta vile vitu ambavyo kwa mwanamke itakuwa rahisi. Mwanamume of course anaweza akaeleza, lakini ni wachache ambao pengine watajihusisha na fani hizi, alafu wakaacha shughuli zake binafsi. Watu wanataka urahisi wa mwanamke utakuwa kwa sababu sasa ukiwa unachukua wanawake kwanza uwafundishe udaktari kwa ile miaka saba au pengine resources zinatakiwa ziwe nyingi na kubwa. Lakini kile ambacho pengine kitatumika kwa muda mfupi na kitawawezesha kupata japo kwa asilimia ndogo cha urahisi, tumeona ni hicho. Na wanaume yani inakuwa tu hawaamini na hizi fani kama hizi hapa za kujifunza ndogo ndogo. Na hizi zinatoa fursa sana kwa wanawake tofauti na wanaume. Wapo wanaume washoni, lakini ukiangalia kile ukitizama vile zote katika jamii yani kitu kubwa ina ofisi ya wanaume. Na wanawake kama wanaume. Kuna swali jingine jamani? Buharia. Grupu la Buharia. Nani anakadimisha? Lengo la mada yetu ni la ujumla katika kuondosha ulima katika dunia. Malengo yetu ni malengo ya utendaji. Kuwapa elimu watu wazima ili yapatikane mafanikio kwa vizazi vijavyo. Vile vile isije isijione yani wasijione ya kuwa kwamba hao watu wazima hawana fursa ya kujifunza kutokana na changamoto za maisha ambazo zilizokuwa zinawakabili, kwa sababu hizo changamoto zao zinakuwa badilika, zinakuwa fursa ikiwa kama ataweza kujipanga vizuri katika kutafuta
elimu. Na ndio hapo hapo katika utaimu ya mtu mzima, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tatmasu nimahnatuna, yaani mtu asikate tamaa akaona mimi nishakuwa mtu mzima, hata nitakuwa siwezi kufahamu na wala sitaweza kuleta mabadiliko ya kuwa kwamba mimi ni mtu mzima, haimpelekei kusoma na kuweza kuendeleza jamii katika maisha ya duniani na yale ambayo tunawatarajia akhera. Baada ya kuwa na lengo hilo, yani la kuweka mabadiliko, yani kwa kuwapa elimu watu wazima, tukachukua hatua za kujifanyia kuwa wapate, yani wale ambao watu wazima wanaotaka kupewa hiyo elimu wenyewe. Tunachukua hatua, baada ya kupata hatua za kuwa tayari wale watu wazima tumeshawapata. Tukishakuwapata katika hatua hiyo, yani tutawapa kile ambacho kitacho wafaidisha wao, ambacho kitakachokuwa kwao kitawaletea faida na kitakuwa ni rahisi kwa muda huo, kwa sababu inakuwa hawajaelewa nini elimu. Na ikiwa kama atakuwa hajaelewa nini elimu, kwanza utakwenda naye kidogo kidogo kadri ya uwezo, yani ya vile kuweza kumfikisha lile lengo ambalo pengine utakuwa wewe una lengo na mwanafunzi yule. Ikiwa ni mtu mzima, una lengo lako vipi mtu mzima nimwelimishe ili aweze kufikia katika lile lengo na mafanikio ya kuweza kukibea hicho kizazi ambacho kitaleta mafanikio baadaye. Baada ya kushakuolewa, kama kweli huyu mtu mzima anafahamu, sasa nitakuwa tuna mikakati katika darasa yetu, kwa sababu tukimchukua mtu mzima ambaye alikuwa hajafahamu moja kwa moja ukampa mkakati, atakuwa hawezi kujielewa kama mimi mbona kufika tu na kwa mikakati na hii, hawezi kufanikiwa yani katika lile lengo lake. Lakini kwanza utakwenda naye kidogo kidogo, baadaye ukishakumuona hapa sasa kidogo ashaelewa, sasa unamfungulia ile mikakati yako, na mikakati yako ndio itakao kufanya wewe lile lengo lako liweze kufanikiwa kutokana na ile mikakati itakayo mpangia yule mwanafunzi ambao utakuwa unaye. Na katika mikakati ndipo hiyo mikakati, ukifanikiwa kwenye mikakati, basi utakuwa wewe ndio unafuzu kutokana na hiyo mikakati yenyewe. Na ikiwa kama utakuwa huna mikakati, basi hiyo mikakati yako ndio itakufelisha kutokana na lile jambo ambalo unataka kuliendesha. Baada ya kupatikana mikakati na unaweza wakakuelewa, baada ya kushakuelewa utawapatia faida za kuelimisha zaidi katika ile mikakati yako. Baadaye na ndipo atakapopatikana nini mafanikio ya hiyo mikakati. Na itakapopatikana mafanikio, moja kwa moja tutapelekea ndio mafanikio yote katika mambo yetu yote ya maisha, hali ya kuwa yeye ni mtu mzima, kwa sababu maswahaba vile vile walikuwa wamesoma katika elimu ambayo walikuwa wamesoma, walikuwa ni watu wazima, lakini kutokana na mikakati pamoja na subra basi ikapelekea wao ufaulu katika yale mafanikio yaliokuwa yamelengwa katika mafanikio hayo, na mpaka tukafikia sisi kupata elimu kupitia kwa wao. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Na swali bi rahma. Naam. Sasa kama mlivyoashiria kwamba mna project ya nani ya elimu ya watu wazima. Hao watu wazima kawaida wanakuwa wana majukumu. Mtatumia mkakati gani kuwashajiisha kwamba wakusikilizeni? Maana kuja kukusikilizeni pengine isipungue masaa mawili. Sasa haya masaa mawili watapoondoka, majukumu yao huko yameharibika. Sasa watapokumbuka kwamba hilo laweza likatokeza, hivyo mnatarajia kwamba watakuja, mtatumia mbinu gani hasa? Mbinu tutakayotumia ni kuwa muda, ni kujielewa kama wao kusoma
imekuwa ni faradhi kwao, na bila ya kusoma hawataweza kupata malengo na mafanikio katika maisha yao ya dunia na akhera. Tutawapeleka sana katika tauhidi. Katika tauhidi ile utamkuta baada ya kusha kujielewa, sasa shajielewa, sasa kumbe lengo na mazumuni yangu, kama mimi sikusoma, basi sitaweza kufikia lengo katika maisha yangu na ya akhera yangu. Nitafeli hapa duniani na kesho akhera nitafeli. Basi akizingatia hilo, yeye mwenyewe ataanza kubadilika na atakubali ile mikakati ambayo iliyokuwa imewekwa katika ile madrasa. Maswali. Mtu kwanza nao kama mfano jamii tunapotakiwa kuishi katika jamii, wewe mwenyewe ni kigezo kizuri katika ile jamii, na utakapojenga katika kigezo kizuri itakuwa ni wepesi yule ambaye utamfikishia ule ujumbe kukupokea na akakufahamu. Sasa pale akishakufahamu, ukishakumweka pale, mnakwenda kidogo kidogo, ala kuli hali inafikia siku sasa unamweka pale ambapo wewe mwenyewe ulipokuwa unapata hali yako, unajua sasa hivi huyu mashallah tayari hali yake, kiwango cha elimu yake, kwa ufahamu aliokuwa nao, nikimpa kitu hawezi akatoka katika hii sehemu ambayo nilikuwa nimekusudia, na yale malengo yake ambayo kama kweli kayakusudia hasa ni malengo ya kutafuta radhi za Allah, basi atakaa atatulia na wala hataondoka. Asalamu alaykum. Hilo ni panafika kukitilama tunamchosha ya mbele ilikuwa na mbunina sasa wastori na mbunilake na shancho alinacho nini? Alinacho nini? Kwa hiyo nahisi kabla ya kuulizwa swala, sisi tunajua tu kama wanapokuwa wanapokuwa kimo wanapokuwa mpaka limekuja swala, mpaka ustadi kauliza, tunajua watafundishwa sawa na maisha ya maisha kufuzu maisha ya akhera. Kwa hiyo nahisi sasa umejivua, umemtoza dirahma.
Hilo ni mtihani kweli kweli, siku zote ukae makini. Siku zote ukae makini, sije ukawa mnakaa hapo kafikiri mpo pamoja, utashangaa wamekuachia mzigo. Kwa hiyo ndio tutaandaa chakula, tutawaita mathalan, tutawaita majirani zetu pale, na njoo chakula kwanza tutaandaa kule kwa kurafiki. Tutatafuta sehemu ya kuambia kwamba leo tuna Tena mimi nitakuwa zimeni picha ile hasa. Nitakuwa zimeni picha ile. Yule ni Mkenya yule na yule ni Mtanzania. Tizameni umri walionao. Huyo Mkenya ana miaka 90 aliyovaa fomu yule yuko darasani. Yuko darasa la 4. Miaka 90. 2010 juzi ndio ameingia darasa la 4. Waandishi wa habari wakienda kumkuta darasani ndio wakatoa habari zake. Ina maana kumbe ameanza kusoma toka 2006. Tuko pamoja jamani. Haya, yule Mtanzania yule, hebu tizameni kichwa chake. Kichwa chake kama kanzu za msikitini. Hivi hakuna kanywele? Huyo naye ukimtizama hapo anapindukia 70 wewe. Na pengine akawa kama mwenziwe yule, ingawa mwenziwe hazionekane nywele zake. Kwa hiyo hali ni hiyo. Asije mtu kuvunjika moyo akafikiria umri huu. Hao maswahaba wengi wao walisoma baada ya miaka 50 kuzaliwa. Kwa hiyo tusivunjike moyo. Tuko pamoja jamani. Mimi Birahma hiyo picha nitakusaidia nayo uende washajiji. Sababu naamini utawakushanya pengine asitokeze mwenye umri ule. Sababu ni nadiri sana katika jamii zetu kuwapata mwenye umri ule. Kuna swali jingine jamani? Haya, Birahma pumzika. Asante sana. Lakini tuzingatie zile mulahadhatu anazotupatia wenzetu Kama ule milahadha ambayo ameitoa hapo Mishwei. Ni milahadha muhimu sana, na hiyo milahadha ndio inosababisha paonekane kwamba ni alinacho. Naam. Kwa bandu, inshallah, sisi tunategemea kwa mama ambao wanategemea kulea kizazi chao katika mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ameuridhia. Kwa hivyo malengo yetu ya jumla jamada ni kumfanya huyu kijana afahamu wajibu wake kwa upande wa Mwenyezi Mungu, na vile vile afahamu wajibu wake kuhusu jamii na mzunguka. Hao ni malengo ya jumla jamada. Ama katika malengo ya utendaji, malengo ya muda mfupi, kijana huyu yani, kabla ya kijana kwanza tulirudi nyuma kwa hao wazee wao. Kwa hivyo wazee kama wazee wao walikutana au walioana kabla, kwamba pengine hawajambiwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa hali ilivyokuwa, yani bila walianza vibaya, lakini walilahi alhamdu walipata hidayah ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akamtambua Mwenyezi Mungu ndani ya wawili hawa, kwa hivyo akaamua kubaki katika ule mwongozo ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameuridhia.
Kwa hivyo wao sasa wakaamua hichi kitachofuatia baada yao kwa wao tayari shambulio la Mwenyezi Mungu ukipeleka katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu amelikubali. Kwa hivyo si yani hatukubali moja kwa moja kwamba ukianza vibaya utamaliza vibaya, kwa sababu hawa walianza vibaya walikutana katika hali ambayo sio ile ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia, lakini walilaki hadi baadaye wamepata hidayah na wote wawili wakawa wazuri na tayari wako tayari kukilia kile ambacho kitafuatia baada yao. Kwa hivyo malengo ya utendaji tulijalia kwamba baada ya kukutana wawili hao, kwa hivyo moja kwa moja walikwenda katika ule mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watakapokutana wawili ni kutanguliza dua ambayo nafikiri wengi wetu tunaijua, Allahumma jadini na shaitana tena ni shaitana mara saba. Kwa hivyo hatua hiyo ya mwanzo tulikuwa tayari tushapiga hatua kubwa kimeendelea katika utendaji. Kwa kinachofuatia ni kuendelea na yale mengine kwa kufuatia. Kwa hivyo kwa muda mfupi toka mtoto yumo ndani ya tumbo la mzee wake, kwa maana tayari malezi yataanza pale. Kwa muda mfupi tumeweka kwamba kuanzia pale mimba inapoingia mpaka miezi 9 na ujauzito. Kipindi chochote tayari tutakuwa tunakwenda kama vile ambavyo dini yetu inakutaka. Kama tunapojua kwamba mzazi au mjamzito anategemea kuzaa, na vile vile huyu mtoto ndani ya tumbo anaathirika kutokana na mama mwenyewe vile alivyo. Kwa hivyo tayari wawili wale washamjua Mungu, kwa hivyo tayari alhamdulillah wanakwenda katika vile ambavyo kwa hivyo. Kwa mama tayari anajitahidi katika mambo ya kusoma, anaipuka ipuka ile mambo alikuwa ndio sio, ili mtoto naye asije kafirika. Kutoka hapo kuanzia mwaka mmoja sasa mtoto kishakuja kishazaliwa, maana ndani ya ule unyonyeshaji wetu tunanyonyesha, yaani akili mengi tunafahamu au tunamrudisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu kutoka udogo wake mtoto yule mpaka anafika pengine miaka 7 tunaenda katika zile hali ambazo Mwenyezi Mungu na dini yake ameziridhia kwa ufupi ufupi. Kwa hivyo muda kati na kati tumeweka kuanzia hapo mwaka mmoja mpaka miaka 7 ambapo tayari tunaomba tuanzishwe watoto wetu. Ile pate kujua kama hili ndilo hili sio, hivi fanya hivi fanya, nenda rudi katika kule katika hali ndani yenyewe. Yaani hali kama ina sisi wazee wa alhamdulillah tushako ndio, kwa maana mtoto mwenyewe anasoma kwa na wazee tayari anawaona. Kutoka hapo muda mrefu, yani katika muda ule kuanzia endelevu na malizikia, kwa maana huyu haya malezi hatukuyawekea muda maalum. Kwa maana malezi toka hapo anapoanza kuingia mpaka anafariki mtu. Tofauti na vile ambavyo pengine wengi wetu tunakwenda kama labda pengine mtoto akishakuozeshwa au mtoto akishakuwa mke au akishakuwa mume inakuwa tayari ndio anachoa mwenyewe. Lakini sisi wetu tuko hivyo. Tunahakikisha tunamkia ndani ya kaburi ndio tunamaliza ulezi. Sasa katika mgeni ima tutangulie sisi au aende yeye. Lakini lengo ni kwamba mumuingize kaburini. Sababu malezi hamto yawacha mpaka mmehakikisha hampo duniani au yeye haipo duniani. Kwa hivyo vile vile katika hama lengo ya jumla jamala, baada ya kumjua Mwenyezi Mungu na kujua ya kuweza kuishi na katika jamii yake vile na vile vile, sisi kama wazee tuko tayari kushondokana dhima bila Mwenyezi Mungu kwanza katika malengo ya jumla jamala. Na vile vile katika malengo ya jumla jamala, kama huyu mtoto atakuwa na kipaji fulani ambacho kipaji kipo katika hali nzuri tu, basi tutamuendeleza na kipaji hicho. Na kama atakuja na kipaji ambacho sicho ambacho kikubaliane na dini, kwa mshahara tunabadilisha kwa hali ambazo tunaziona mpaka tupeleke ambapo katika hali itakayokuwa ndio katika mikakati tuliopanga katika masuala zima la kijana huyu ni kuchunga muda wake, na muda wake tutauchunga toka pale ambapo tayari tunayuko mikononi mwake, na ndio tunamwacha kula, ndio tunamwacha kula, na ndio yani tunampa haki zake zote, tunamtabiga jina zote mtaani kishapata wazee wazuri. Hii na vile tunampa, tunampa elimu. Chakula tunachokula sisi wazee, yani wenyewe tuchakua tushakichunga, tunatakuwa kile halali ili tuepukane na moto, kwa sababu tunaambua nyama yote ambayo itamea katika haramu basi makazi yake ni mbaya. Kwa hiyo sisi tutakujiepusha na hao, na vile vile sasa katika changamoto ambazo zitatukabili katika ulezi wetu, sisi pengine tunamtengeneza mtoto, lakini tuna jirani tunampeleka shule, na shule tu alhamdulillah tumechagua ile ambayo ilikuwa ndio, lakini tayari ana jamii inamzunguka kidogo. Kwa hivyo wengi pengine wanaathirika kutokana na nje, ndani tunatengeneza lakini nje tayari kuna mharibiko. Kwa hivyo hatua tuliochukua kwa upande wa majirani zetu, kwa sababu atakuwa anatoka nje anacheza na watoto wenzake, kwa sababu watoto wenzake tunajua kwamba wanalelewa sio tunavyolea sisi, kwa hivyo tunaamua moja kwa moja kwamba kuwakusanya wale watoto pale kuweka loki jidarsa ili tumuokoe yule wetu na hao wengine, kwa sababu mtaani anacheza nao pale.
tunafanya hivyo. Alafu swala jingine ni kwamba kule skuli tulikompeleka. Tayari nimetafuta skuli nzuri, lakini tayari skuli anaingia wanafunzi tofauti tofauti na kila mtu anapotoka kwa hapo. Kwa hivyo sisi wenyewe kama wazee basi tunapanga muda kukutana na walimu, kwa sababu tunajua kama na walimu pia nao ni wazee. Kukutana na walimu, tunashauriana ili kuwatengeneza wale vijana waliokuwepo pale pamoja na ule wangu ambao yuko pale. Kwa hivyo katika hali zake zote ile mtu tunampitia ili tupate ule usalama wake. Alafu changamoto nyingine ambazo zinapatikana, pengine mimi naweza kalipo nyumbani na nategemea niwe nipo kwa sababu tayari nishajiweka kwamba ni mama. Lakini pengine inawezekana kuna harakati nyingine basi zinanihitajia nje, kwa maana kama itabidi nipate yaya, basi yule yaya nafikiri wengi tunajua mayaya vipi wako. Kwa hivyo yaya kama itabidi akuwepo yaya, basi yule yaya ikikisha tunambadilisha kwa vile ambavyo sisi wenyewe tunavyotaka ili ipate kutane salama hata kama mimi nitakuwa sipo. Na ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu tayari watu washaka na mayaya wametoka vingine na tayari wamekuwa wengine pengine kuliko hata wale waliozaliwa pale ndani ya ile familia. Kwa hivyo ni vitu rahisi, kwa hivyo tunachukua yaya ile tutamwelekeza kiasi ambacho yaya na sisi itakuwa ni kitu kimoja. Akikuwepo mama sawa, akiwepo mama basi yaya anabaki kama ni mama, anaendeleza katika ile hali ya jamii nikikufanya. Kwa maana katika changamoto ambayo hawa mayaya basi vile vile sisi tutafanya kama ni fursa, kwa maana tutamwelimisha huyu yaya kama yaya ili tupate faida ya hao hicho kizazi chetu. Alafu ni sawa kwa vile mambo mengi yalikuwa haraka haraka tunyapanga juu chini juu, lakini tulikuwa tumetangulia na ile aya ambayo inasema wa ayati hii anasalakalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Kwa hivyo mama kama mama kutokana na aya hii basi Mwenyezi alikishajua vipi akae na vile vile tukaambua dunia matamu na kuna mataifa sawa. Kwa hivyo na mama mimi tayari kubalisha kwamba yeye alikatika miongoni mwa hao na mama sisi ndio kwa hapo sisi ndio sioni mkakati mkubwa huu. Yaani tukimpata mkakati huu tumefuzu sana. Mimi sasa huu mkakati mama anaona bora tuubadilishe uwe ni moja kwa moja ni wakiia. Wakiia. Tuende tutekeleze. Siji kawa ni zoezi la darasani. Sababu katika malengo ya Global Service Cycot ni kubadilisha jamii. Hatuwezi tukabadilisha jamii bila kuwatumia kina mama kuanzia wapi? Majumbani. Lakini mtizama nyinyi mmechupa mpaka wa majumbani mkafika mpaka skulini mnaenda kuwafuata. Allah tuwezeshe jamani. Kuna swali lote jamani? Maswali hapo kibao naona. Uruhusu yeyote tunayemtaka. Mimi niko nauliza leo. Kutokana na hii mada yetu, lifti yetu, tazungumzia kwa sababu ya malengo ya mwanamke na kuzalisha mtoto na malengo ya kiwango siku yaone. Sisi sikufahamu. Sababu ni jamaa anasema mtu kwamba afahamu wajibu wake. Na mtendaji kwamba katika ngozi ngozi sahihi kuanzia ndoa mpaka ulezi wa nyumba mpaka kulea mtoto. Sasa hii ya kiwango ni baadhi. Sikuipata. What? Vipi mama? Hayana muda maalum umeshaiona mihula? Hapa kiwango jamani ni ile mihula zile daraja. Basi kumbe ameziashiria ingawa mama ametaka kuchomoka bila kujitetea vizuri. Sababu ameashiria hali ya ujauzito, akaashiria hali ya nyumbani, akaashiria hali ya skuli. Ya skuli. Alisema ni utendaji. Basi ulimi ulimtangulia basi. Kwa kweli usulia
yeye mwenyewe ameelewa kwamba nani ya kiwango ni zile dara ni zile daraja kaleta hii kama ni mafunzo ya ulezi kuja kama mikozo. Halafu ya pili alianza kwamba kulikuwa na mtu akakutana na mtu akamwisho kaingia ni yeye alipoanza alianza mtu na mtu akaoana nini halafu akaingia nikamfanyia hivi nikamfanyia hivi sasa ikahamia kwake. Halafu labda tukasema kama sisi ni malezi ya Uislamu, nifikiria labda atajenga nyumba, atakusanya watoto wa Kiislamu awalee katika malezi ya Kiislamu. Naona nilifikiria labda ataingia hili, lakini alivyoenda ni kwamba kulikuwa na watu wawili, kwanza walikuwa sijui vipi, halafu Mungu akawatengeneza wakapata kizazi, hata halafu akaingia kwa hiyo mtoto huyu nitamkaribia. Ikawa ni yeye mwenyewe. Kwa kila familia kuweza kuwa baba na mama kuwa katika the same position ambayo hiyo unaizungumza wewe, wakaanza mwanzo hicho yani hiyo process ya Mimi mwenye kama mimi, yani nataka niwe mtangulizi labda nilianza hivi. Mimi kama ndio mimi mama. Halafu akaja ukasema mwanamke mtu alikuwa kwa yani inamaanisha huyo mama mwenyewe. Halafu alikuwa hivi na kibada wakatengenea alhamdulillah wakawa hivi. Mtoto na mimi umejia mtu ambaye sio wewe. Lakini mimi nilikuwa kwa mama. Ngaja kidogo. Ngaja mambo yote. Lazima yule unamshirikisha mwana malengo sawa. Sasa kama wewe unasema pengine mtoto utampeleka shule utampatia, lakini je, unajua kama ukajua kama huyu mwalimu ana lengo nilokuwa nalo nini mpaka utoe huoni kuna haja ya kumweka mwenyewe nyumbani, labda ukamlea mwenyewe yule na kumisha mwenyewe pale. Mimi nyumbani kama nyumbani nafanya kwa lile ambalo tayari nina uwezo nalo, ambacho kichache ambacho kimewezekana na mimi kukifanya nakifanya nyumbani, lakini sasa sije elimu zote kwa maana lazima nipeleke shule pia nahitaji na shule tayari na shule yako mengi walidaki na kama nitakuwa ndio na hizi hii toka sasa ndio mpaka mimi mwenyewe nazidi kuingia ndani ya shule nikashiriki na walimu ilipo vile, kwa sababu na hizi hivi wale watoto wanakuja wanakuja pale kila wewe ndio mwenyewe unasitaji kwa yule mwanao, lakini pale pana wazazi pengine wana mbali mbali na hili kila mmoja wale watoto wanaotoka kila mmoja mlezi ana lengo lake na ukitaka usitake lazima athari au moyo unaweza kupata kwa huyu sifahamu. Kwa hiyo huwezi kutafuta pengine hicho kingine chako ukatafuta mwalimu yule pengine ukamweka pale ukamfuatilia pale pale. Ni swala zuri au ni rai nzuri, lakini hata hivyo nakwambia ile siku nilichagua tayari siku ya malezi ambayo nakubaliana naye mimi nimeridhika naye. Baada ya basi. Baada ya basi. Unafuatilia haya siku unaenda kuona daangalia. Kama nimesema ni siku ya Kiislamu ambayo inaendana na mimi. Alafu pia sio tatizo hii project yako mama, mwaweza mkaasisi shule kabisa, lakini itachukua hatua ili tuwapate walimu ambao wataenda moja kwa moja na project hii. Basi tuweza tukatumia zile shule ambazo tumehisi kwamba haijambo tukawapeleka wanetu wenyewe, ili hawa wanetu ndio watakuwa walimu hiyo shule ambayo tunataka kufanya nini kwa sisi. Kuondoa wasiwasi kule. Itakuwa ni yeye na nani? Na lini itaanza? Itachukua muda gani? Kwa sababu ni kwa hiyo. Naam. Project kingine ndio
nyumbani kama nyumbani kutengeneza nje kituo. Kuna swali. Si mimi na mama wangu na watoto wangu. Kumbe kuna swali la Bibi Habibu kule alikujibiwa, yaonekana sasa ndi kwanza linajibiwa. Aliuliza, je, hii ni project, personal project au ni community project? Sasa hivi imeshaonekana ni personal project. Bibi Habibu waweza kaendelea. Kupatikana kwa jengo na kwa
na uwekaji wa na huo na uwezekaji, yani patikana kwa jengo na uwezekaji uwezekano ule jengo tushalipata, lakini sasa tunataka kuliendeka lile lengo lenyewe. Na pia katika hivyo viendelezo tukaweka tu tunataka kuchimba choo, yani katika hivyo viendelezo vyetu kubalikana kwa jengo, na ile jengo lenyewe tumeliweka hapa tunapata mwaka mmoja na nusu. Yani ile jengo lenyewe katika kuwezeka kwetu tumeweka muda wa kuwezeka jengo hili, huyo fundi atakaelezeka tunampa muda wa wiki mbili awe ishalimaliza. Na katika kuchimba, mwenye kuchimba choo fundi tumemwajibu achimbe choo muda wa wiki mbili, muda wiki mbili. Na fundi wa maji pia tukamwajibu ajenge atie mabomba kuhusiana na maji muda wa wiki moja. Na umeme pia katika muda wa wiki mbili. Vyote hivi tunataka jengo hili limalize kwa muda ndani ya tulisema kama miaka mitatu, lakini sasa tunataka limalize tunataka liwe chini ya kama miaka miwili na nusu, jengo letu ndio ishakamilika kwa awali. Tunatumia